mwandishi wako maji. Daktari, utajua faida kwa nyanya. Kwani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kupatia fedha za Tanzania bilioni 1,500,000,000 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Mtawanya. Kwa bahati nzuri pia ni washukuru wananchi wa kata ya Mtawanya ambao kwa ridhaa yao wenyewe wametoa eneo la ekari 65 ambayo tumetenga hospitali ya wilaya. Na kwa kuwepo kwa hospitali ya wilaya kutasaidia. Kwanza tumeifanya iwe kama center. Wananchi wanaotoka Delta watakao kupitia barabara yote ya Bungu, watakao kupitia Muhoro, watakuja center ambayo ni hapa. Watapata huduma bora sana. Na kwa sababu wilaya hii ni mpya na tulikuwa tuna hospitali ya wilaya. Sasa tuna hospitali ya wilaya ambayo tunaamini sasa itaweza kutoa huduma vizuri. Ninyi mmejionea. Tuna majengo sasa ambayo yanakwenda vizuri sana. Sitaki kusema sisi ni wangapi, lakini kwa mwenye macho ambaye utazama. Kama ni kwa swala la viwango tunasema sisi ni kwa wote kwa namba moja. Na tunakuomba kwamba hospitali ikamilike itaweza kupunguza adha hasa kwa kina mama wajawazito. Hiyo ambao walikuwa wanahangaika sana kutoka kwa Kibiti na kufuata hospitali za Dar es Salaam, sasa watu wako tena huko. Na upatikanaji wa madawa. Kwa hiyo kwetu sisi tunataka kutoa shukrani. Katika zile hospitali 67 ambazo Mheshimiwa Rais alizinga nchi, wilaya Kibiti imepata bahati kuwa miongoni mwa hizo hospitali. Tunashukuru sana. Mtu wangu kwanza ni kutunza rasilimali hizi. Kwa sababu hizi rasilimali ni za Watanzania na wana Kibiti. Mwisho wa siku angalia hospitali hii ilivyokaa. Imekaa kimkakati pia. Iko pembeni mwa barabara. Kwa hiyo lolote linaloweza kutokea na tuko katika pembeni ya barabara Kiwa Road. Hata wale watakao wanapata tatizo lolote kama ajali wanaokwenda kusini au Dar es Salaam watapata huduma katika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Kibiti ni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu haya ndio tuliyotarajia kutoka kwake. Na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sifu ndio mbunge wa Kibiti. Unapoongelea Kibiti lazima ujue Kibiti na jumla ya kata 16, vijiji 58, vitongoji 52. Tunamshukuru sana rais wetu, mpenzi wetu John Pombe Magufuli kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya jumla ya bilioni 1,500,000. Wenyewe kama mnavyoona hali ya ujenzi inaendelea vizuri, tushajenga majengo 7 sasa tunakwenda katika kukamilisha. Majengo yakikamilika, wananchi ambao tulikuwa tumepata hasa kubwa kwa kupeleka wagonjwa wetu Dar es Salaam kutumia umbali mrefu kuweza kuhakikisha kama sasa wananchi watapata huduma. Tunaendelea kuwapongeza wananchi wa Mtawanya jinsi gani walivyotikia mwito huu na kutoa jumla ya eneo eka 65 kwa ajili ya ujenzi hospitali ya wilaya. Nitoe wito kwa wananchi wangu wa Kibiti hata kuwekea sababu ya kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli na kuacha wale ambao watu wanatakia mema nchi yetu. Ilikuwa hapa hatua ilifikia na mimi ndani ya siku 60 inaweza nikaanza kutoa huduma jengo. Na hii ndiyo kiu ya wananchi tunaisubiri kwa hamu. Moja ni kulitunza. Ni kwa sababu kupata jengo ni jambo moja, lakini jambo la pili lazima ni kutunza. Na kama nimesema na kusema kwamba kitunze kidumu. Moja katika majengo 7. Baada ya kwamba tumemaliza kufanya ukaguzi, tukaomba taarifa zote ambazo zinahusiana na miradi kama ambavyo mnaziona hapa. Mheshimiwa, kabla ya kuendelea kusema kile ambacho tumekiona, kwanza napenda kushukuru sana sana. Kushukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akishirikiana na Dr. Mohamed Sheli kuhakikisha kwamba miundombinu ya afya inakuwa katika hali nzuri sana. Kwa sababu hii ni ahadi yake. Alipoingia madarakani alitoa ahadi mbalimbali, ikiwemo sekta ya afya, miundombinu ya barabara, elimu na hata katika sekta ya maji. Tumekuwa tukijiona wenyewe na miaka michache amefanya makubwa sana. Na katika kituo hiki ni bilioni 1.5. Pesa hizi ni pesa za kwake. Hivyo ndugu wananchi, tuchukue fursa hii sana kuweza kuendelea kumuunga mkono kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Yeye anafanya kazi nzuri sana kwa umakini wa hali ya juu. Na sisi wasaidizi wake tuendane na kasi yake. Tusimwangushe. Lakini mheshimiwa, kuna jambo la kushauri. Tulipozunguka katika majengo yote 7, kuna baadhi ya maeneo katika mfumo wa maji taka. Tumepigwa plasta na baadaye akatindua tindua.
kiutaratibu na kiutaalamu na kiuzuri kabisa. Ile mifumo inatakiwa iwe mwanzo, baadaye ndio tunakuja kupiga pasta. Kwa sababu pale kuna harama nyingine ambazo sio za lazima zinatokeza. Chini ya wewe unapotaka kununua vifaa vya hospitali ni vizuri zaidi kumshirikisha daktari, kwa sababu kuna mahala, kuna sehemu maalum ambazo zinahitaji taaluma kuweza kuwa daktari. Unaweza kununua kifaa halafu kuleta hapa ikawa ni hasara. Kuna bomba maalum ambazo zinatumika, lakini pia unaweza kuchukua fursa hii sana kushukuru chini ya wewe kwa kuleta ushauri kwa wilaya na kuweza kusimamia vizuri majengo haya. Kwa kweli kazi nzuri sana.